Masomo ya misa Machi 18, 2023, Jumamosi, juma la tatu la Kwaresma. Somo la kwanza, Hosea 6:1-6. Bwana asema, katika taabu yangu watanitafuta kwa bidii. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi natumjue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutoka kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Efraimu, nikutendee nini? Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utoekao mapema. Kwa asubuhi hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Neno la Bwana. Somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Luka sura ya 18 aya 9 hadi aya 14. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakidharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Mfarisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliaye atakwezwa. Neno la Bwana. Karibu kwenye tafakari ya Jumamosi, tarehe 18 mwezi wa tatu, juma ya tatu ya Kwaresma. Nasema kwamba tukinyenyekea katika sala zetu, Mungu atatusikiliza. Ni jambo la binadamu mtu kutaka kuwa mwema kuliko wengine na kujipendekeza. Inashangaza kuona ya kwamba hata kwenye sala zetu wengine tunajiona wazuri na wema kuliko wenzetu. Lakini Yesu anaikemea tabia hiyo. Anatuhimiza tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu wetu na machoni pa wenzetu. Tutoe sala zetu kwa mioyo ya unyenyekevu, bila majigambo, majivuno au kujihesabia kwenye haki. Mtoza ushuru alinyenyekea, akakiri udhaifu na dhambi zake, naye Mungu akamkubali na akajibu sala zake. Ila yule Mfarisayo alijinata, naye Mungu akakosa kuikubali sala yake. Je, tukienda mbele za Mungu kusali, tusali kama Mfarisayo ama kama mtoza ushuru, kwa kujipendekeza au kwa unyenyekevu? Tunakumbushwa pia na mwandishi wa barua ya Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 kuwa hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mnaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Tuombe neema ya kunyenyekea mbele za Mungu, ili sala zetu ziweze kubarika kama sala ya yule mtoza ushuru. Tunaomba.